Master of the key. Ayana simulizi mapenzi, ayana silikali mapenzi. Yale kasi mtu tamwambiaje? Lakini hata kama maamuzi uliyofanya jana ni magumu sana. Yaani umeibiwa ndio. Alafu tena ukaenda kulewa. Ingetokea ukagongwa na gari huko ukafa, labda ukafanya fujo huko kwa watu, ikatokea umeharibu vitu vya watu vya kulipa. Unadhani ingekuwaje? Usikurudia tena kufanya maamuzi kama hayo. Haya ni maamuzi mabaya sana. Yaani pombe ni kitu kibaya sana. Unajua mke wangu, kuna kitu nahisi kabisa hakiko sawa. Hivi imewezekanaje? Imewezekanaje mimi nimeweza kuibiwa baskeli? Maana nina miaka 4 toka nianze kufanya kazi ya dada ya baskeli. Lakini sijawahi hata sehemu moja kusahau ile baskeli. Sasa yani imewezekana vipi leo nimeibiwa? Hicho kitu kinaniumiza sana kichwa. Yaani sasa mwanangu. Wewe kubali tu kwamba ushaibiwa. Yaani ndio ushaibiwa sasa baskeli. Yaani inabidi tu kubali kama umeshaibiwa. Ili tuweze kutafuta namna ya kutatua hili jambo. Lakini ukiendelea kusema hivyo kwamba eti yani mimi imewezekanaje nimeibiwa. Yaani ndio ushaibiwa tayari. Siku zote hazifanani. Yaani mke wangu, kitu kingine tena ambacho kinaniumiza zaidi pia kichwa ni kuhusu yule mwenye baskeli. Wewe mwenyewe unafahamu ni namna gani alivyokuwa mtata hasa kwenye vitu vyake. Sasa ni namna gani naweza nikamwendea kumueleza kuhusu baskeli yake hamna, imepotea. Tamwambia vipi mimi eti baskeli mzee wangu imeibiwa sijui atanielewa? Atanielewa? Na wakati juzi tu nilipeleka hesabu nusu, yule mzee nusu aniue. Nusu anikate na panga. Lakini nikazungumza naye akaweza kunielewa. Leo nitamwambia nini? Au nitaenda kwa yani nitampelekea mbeleko gani pale ili aweze kunielewa? Usijali kuhusu hilo. Tutamueleza tu taratibu na atatuelewa, na kuhusu baskeli yake tutamlipa tu taratibu. Na imani naye ni binadamu, anaweza kutuelewa. Usiogope kiasi hicho. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Unajua najitahidi sana kuwasikilizeni. Na najitahidi sana kueleweni. Lakini nashindwa kuamini. Hivi inawezekanaje baskeli umekaa nayo muda mrefu kama mwaka mzima, halafu leo hii unakuja unapotelewa kirahisi tu? Hivi hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa akili zako na uelewa wako, hii kitu inawezekanaje? Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Sikuelewi kabisa Sele. Yaani hapo kwanza unajaza hasira. Yaani sielewi. Nashindwa kukuelewa kwa kweli juu ya hili swala. Lakini anyway, acha tuiache. Lakini kwa sababu ya mke wako, acha tu niamini. Acha tu nielewe. Lakini nitawapa hizo siku mlizosema, wiki 2. Ila ndani hizo wiki 2 nahitaji kila siku nipate hesabu yangu. Sawa kaka yangu, tumekuelewa. Sisi tutafanya kama mkosea. Tutarejesha hesabu yako ya kila siku. Sijui mnanielewa? Sawa mzee wangu. Sisi tutafanya kama mkosea. Tutarejesha hesabu yako ya kila siku, pia tutalipa ile na baskeli. Sele, nimeamini kwa sababu ya mke wako. Yaani ingekuwa ni wewe, saizi ungekuwa ukoloka.
saizi ungekuwa uko lock up. Sema kwa ajili ya mke wako basi tu, ila saizi yangekuwa mengineyo. Master of the key. Hayana simulizi mapenzi, hayana silikali mapenzi, yanaumiza mapenzi. Penzi la muuza mboga, penzi la muuza mboga. Odi. Karibu baba. Za hapa. Nzuri tu baba. Leo naipa kazia. Sijui ushansoma. Yaani ukinitazama tu yani jinsi nilivyokuja mwenyewe. Hata shari sina. Sasa kwa nini kukuzana eh? Na ukiangalia kibandiko nimekirudisha kwa nyuma. Namna gani uone utosi unadunda. Ndiyo vidambuzi. Sasa mheshimiwa yupo. Huyo hayupo, ameenda kwenye mihangaiko yake. Na yenyewe sio mbaya. Yenyewe sio mbaya, yani maana yangu ya kusema hivyo. Yeye sikuwa na shida naye, nikawa na shida na wewe. Sasa mimi siku leo nimeona tu imeanza vizuri kwa upande wangu. Nikaona si vibaya. Ni watembelee wapangaji wangu tuzungumze, hususan wewe. Umeona bwana? Sasa kuna namna kabisa naona mambo haendi sawa upande wako. Umeona? Alafu wewe ndo unataka kuyatia ugumu. Lakini sikushangai. Wala sikushangai. Naona tu kawaida kwa sababu haiba zako hazikuruhusu. Sasa wewe unaonaje usiendelee kupata kuishi kwenye tabu? Yaani kirangi kibaki katika hali yake. Rangi ya mtume hii mama. Hii rangi ya mtume yani kuna namna naiona kabisa inaleta. Alafu sio kukaa hapa. Wallahi wa billahi wa tillahi nakwambia ukweli. Wewe sio kukaa hapa. Yaani wewe sio kukaa hapa. Sasa kwa nini uendelee kufuba? Kwa nini uendelee kuteseka? Nikifika tu mimi kwanza mtoto wa watu pressure na kupanda juu, ya kati ya chini haijulikani. Kwa nini usitaki kupata pumziko? Swala linakuwa jepesi unaita ugumu, vyuma vinaumana, tia glisi mama. Acha kujitesa mwenyewe. Sijui tunaelewana? Nimetulia hapa. Ubabu wa shingo janitoka. Alafu kuna namna unateseka na kodi zangu. Siku hizi mbili ukija kule kwenye bangalo sio kodi tu ya miezi iliyopo, hata itakayo kuja nasamee kwisha. Yaani wewe ukikaa karibu na Faza House, nani anakudai? Kwanza kwa jeuri gani? Na anaitoa kwa nani? Huyo alompa ruksa kufuata wewe kukudai yupi? Anaonekanaje? Unasemaje? Toto. Unasemaje? Hapana babangu, siwezi kufanya hivyo. Unafahamu fika kwamba mimi ni mke wa mtu. Nimeolewa na ninampenda sana mume wangu. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kutoa mwili wangu kama sehemu ya kukulipa kodi yako. Nakuomba tu nisamehe. Sasa wewe hapo unaweka kauzibe. Sawa? Usiweke kauzibe. Nisikilize nikwambie, nikueleweshe. Hapa hautumii mwili wako kulipia kodi. Hapana. Ieleweke. Hapa tunarudi zamani. Mambo ya mabadilishano bidhaa kwa bidhaa. Umeona? Kwa badala ya pesa unakamata mjengo, nakamata. Kwa usitie ugumu mamangu
Toto. Hapana babangu, ninakuheshimu sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nina mume, nimeolewa, ni mke wa mtu na ninamheshimu sana mume wangu. Hatujashindwa kulipa kodi yako. Tutakulipa tu kodi yako. Mume wangu anahangaika na mimi pia huku nahangaika. Tuweze kupatia kodi yako babangu. Nakuheshimu sana. Siwezi kufanya hivyo. Yaani unafikiri mimi naendelea kufurahia kusikia unavyonilegezea kwenye vitu ambavyo haviwezekani? Sasa swala ni jepesi tu. Sawa mama? Swala lilikuwa linaenda kushoto, umelipeleka kulia. Alafu mimi mwenzio nikiamua kuja kirafiki kifriendly kama hivi, unatakiwa uishi na mudi yangu. Lakini kwa sababu umeshindwa, yani umetaka shari ikujie. Na mimi shari nyinyi nawaletea shari kamili afu full delivery. Wapuuzi wachache nyinyi. Yaani nyinyi wadogo wadogo tu hivi mnisumbue. Kodi yangu msilipe. Na ninachokitaka pia usinipe. Wewe. Na niwaambieni sasa hivi kodi yangu mimi sitaki kwenye upande wa fungaseni. Sitaki kwenye upande wa koma. Sitaki sijui kwenye nini ya uandishi. Nataka kwa nukta. Nataka pesa yangu yote. Unakaa unaletea ugumu. Mimi mwenyewe mgumu kitambo. Na mumeo akija mjuze kwamba alikuja baba mwenye nyumba. Hicho kingine usikiseme, sema alijia kodi yake. Na nahitaji leo. Naanzia bora nimekuona. Maana nilikuwa nataka nianze shughuli zangu, nikuletee kiasi chako cha hesabu. Kwanza kana. Unajua nisikilize. Mimi kama mimi naona huruma sana. Kwa hela ya mtoto mzuri kama wewe, afu nikiangalia unateseka sana. Unahangaika jua lako. Yaani kwa ajili ya ule mpumbavu mmoja tu. Ndio unateseka hivi. Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Unajua iko hivi. Yaani wewe jinsi ulivyo na rangi yako hiyo, ulikuwa upaswi kufanya kazi kama hizi. Mungu kakupendelea mtoto mzuri, alafu bado unateseka. Mfanya maamuzi. Achana na yule jamaa. Mimi nataka nikubadilishie maisha. Kama kashindwa tu kulinda usafiri ambao mimi nimemkabidhi, kaibiwa, atawezaje kukulinda wewe? Naomba ufanye kitu kimoja, fanya chaguo sahihi. Hiyo rangi yako hiyo, unapotembea juani utapauka. Hapana kaka. Yaani itakiwa kabisa. Fanya hivi kitu kimoja, sawa? Wewe ni kubali. Sawa. Umeona hata usafiri na utembelea. Yaani natembelea tu kwa sababu sina mtu wa kukupa. Lakini mimi wewe ukinikubalia. Kukupa hii kawaida sana. Achana na yule kijana yule. Anakufunga. Nilikuwa nahitaji nikupe muda wa kuweza kufikiria haya maneno ninayokuambia. Tena yafikirie kwa kina. Sawa, waweza kwenda. Sawa. Hayana simulizi mapenzi, hayana silikali mapenzi,
za mapenzi. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Sikiliza Selu. Nimekuita hapa kwa lengo moja. Wewe ni kijana mzuri sana. Tena mtanashati. Haufai kuwa unaendesha baskeli. Unafaa kuwa kwenye nyumba ya kifahari. Uendeshe gari la kifahari. Pia hata una biashara nzuri. Ila hivyo vyote utavipata endapo utakubali kuwa na mimi. Kiukweli Selu, mimi nakupenda sana. Hiki ndio kilichokufanya uniite? Selu, mbona unakuwa sio muelewa? Unayempenda yuko wapi? Hebu jiangalie ulivyo. Wewe ni kijana mdogo lakini unaonekana kama mzee. Kubali kuwa na mimi. Nitakubadilishia maisha. Utaonekana mwanaume fulani mtanashati, mwenye pesa zako mjini. Endapo utakuwa na wanawake kama sisi, tunajua kupenda, kujali. Kama mwanamke anakujali nini? Mbona unakuwa mjinga? Wanaume wenzako hawezi kukataa nafasi kama hii. Na kushangaa wewe Selu. Mimi nakupenda na niko tayari kubadilisha maisha. Kukupa maisha ya kifahari. Sasa naomba nisikilize. Nataka nikubadilishie maisha. Sikiliza dada. Uwezo kubadilisha moyo wangu kisa fedha. Naomba utambue pia kitu cha msingi sana. Sithamini sana mali kuliko mtu. Nampenda sana mtu niliyekuwa naye. Kunywa basi hata soda Selu. Kunywa kwa ajili yangu. Naomba. Nakuomba Selu. Nisikilize. Sawa, mimi nimekubali yote, lakini naomba uniache. Please tafadhali. Naomba. Kunywa basi kidogo Selu. Selu. Kunywa basi kidogo. Nakuomba tafadhali. Kunywa. Wewe Selu, ni mfambo. Nafikiri muda wangu wa kukaa hapo umeshaniishia. Naomba niondoke. Selu, basi ya mwisho. Selu. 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 Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Nakuja. Mbona tukujaza takasi? Huu ndio upumbavu wako unaufanya. Ukiniambia kwamba mke wangu natoka hapa naenda kupiga daladala sio nini, kumbe wewe ndio ujinga unaenda kufanya, unaenda kutafuta hela au unaenda kula mala zako afu vitu unarudi navyo hapa nyumbani, si ndio?
Kama kukuvumilia nimeshavumilia sana. Aisha, nimeshakuvumilia sana. Mimi naishi maisha ya shida hapa nyumbani, kumbe unafanya ujinga. Imetosha Sele. Aisha, hakuna ukweli wote juu ya hiki. Aisha. Aisha, bora au tuongee namna tunazungumza mambo Aisha. Aisha, hebu sikilize Aisha. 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 Aisha, mbona usinisikiliza lakini Aisha? Haya, nakusikiliza, ongea. Sijafanya chochote juu ya haya madude. Sielewi wala yani sijui chochote. Sasa mbona unanihukumu kwa kitu ambacho sijakifanya? Na unafahamu fika mimi kiasi gani ninavyokupenda Aisha. Hivi naweza kweli kula wewe mwanamke mwingine nikakuwa cha wewe? Tunaishi vipi hapa nyumbani kwetu? Sele, imetosha. Nimeshakuvumilia sana Sele. Yaani hata mimi naishi maisha magumu hapa na kuvumilia kila siku. Yaani hii inatosha Sele. Na naondoka hapa. Sikia Sele. Tutakapokutana popote pale njiani, usahau kama mimi nishawahi kuwa mkeo. Aisha, nisikilize Aisha. Aisha. Nisikilize Aisha. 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 Aisha, hivi nizungumzeje ili unielewe? Tambua yale madude si yatambui kabisa Aisha. Hebu fikiria ni namna gani tulivyokuwa tukiishi kwa kujinyima Aisha. Eti leo hii niweze kukusaliti kisa nini Aisha? Kisa nini Aisha? Fahamu Aisha, mimi nakupenda sana. Na kati yetu Aisha kuna viapo. Na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaharibu hata hivi viapo vyetu Aisha. Hakuna. Sasa inakuwa vipi Aisha mimi niweze kukusaliti mke wangu kipenzi? Fahamu kwamba mimi nakupenda Aisha. Wewe ndo furaha yangu. Siwezi kufanya kitu chochote Aisha bila wewe. Naomba unielewe mamangu. Aisha, tambua kwamba mimi ni binadamu. Mimi sio malaika ambao sikosei Aisha. Mimi ni binadamu na ninakosea, na ninapokosea ndio nakamilisha ubinadamu wangu Aisha. Hivi ni mtu aina gani asiyekosea? Na yale madude hayana ukweli wowote na mimi. Sina ukweli nao kabisa yani. Na sijafanya chochote Aisha. Naweza vipi kile kusaliti Aisha? Wewe ni mwanamke ninayekupenda na ambaye nimekubali kuishi na wewe katika maisha yoyote, katika shida na raha. Na katika dhiki zote Aisha. Tafadhali Aisha. Tafadhali nakuomba. Nakuomba mamangu. Tafadhali Aisha. Niko chini ya miguu yako. Furaha yangu umeibeba wewe. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu Aisha. Barabarani kama hapa unatudalilisha sisi wafanyakazi wako. Inakuwaje? Shida nini? Mbona umesimama na mtu mchafu kama huyu? Aisha mke wangu. Yule mwanamke fedhuli mpumbavu aliyofanya yale yote ni yule pale. Na ndio aliyosababisha mpaka mimi na wewe tunagombana Aisha. We, usijaribu kumsonta kidole mfanyakazi mwenzangu. Una hadhi wewe? Una hadhi ya kumsonta kidole mfanyakazi mwenzangu? Sikiliza mwasibu. Hii ndio sababu ilinifanya nichukue likizo. Nimewaita hapa kwa sababu nataka kuchukua likizo ya miezi 2 hadi miezi 3. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 2 mpaka 3. Kuna muda hadi nakosa usingizi. Akili yangu inachoka.
Hivyo kampuni itakuwa chini ya uangalizi wenu. Brown, nakukabidhi hii gari, itakusaidia muda wote ambao mtakuwa Sasa ndio chakaze, ubuze. Nikirudi mshahara wako utafanya kukea. Ninakuhakikishia kwa mara nyingine, nitaitunza, nitailinda na nitaitumia kama ya kwangu kwa maslahi ya kampuni. Madam, na kuahidi hutokuta kilichopungua chochote kama ulivyonipa onyo. Naomba pia utakavyoikuta kama ulivyoiacha unipatie zawadi madam. Ninakuomba kwa maslahi ya kampuni na nafasi yangu mimi kama mhasibu, na wewe kuniamini mimi kwa sababu kuna wafanyakazi wengi katika kampuni. Kuniamini mimi kunipa gari ya thamani, mali ya thamani kama hii. Kwa kweli nashukuru madam, na ninakuhakikishia Madam Clara the boss. Huyu ni mfanyakazi wangu. Mchezo wote na ujua, na mimi ndo nilimwagiza aje afanye yote haya. Mpuzo mtao. Pango umendakua timbo banga boss. Amonekana Eric. Nutrition. Okay, thank you madam. But it was very simple task. So don't worry. Ito macho. Wewe tu madam mira sana. Ukajitambu. Ajadala tichito. Akan. Okisin. Okay, Rory can. Na hivyo ndo ilivyokuwa. Nilikuwa nahitaji kujua kama wewe ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu au ni baba bora wa watoto wangu. Hivyo basi tuingie kwenye gari. Master of the Key. Ayana simulizi mapenzi. Ayana silikali mapenzi. Yanaumiza mapenzi. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi? Alitaka penzi la dhati, akapitia mengi akaumizwa, ila moyo wake uliliswa, kateswa na mapenzi. Akapitia mengi mikasa ya mapenzi, akaumizwa kishenzi na kuteswa na mapenzi. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Penzi la muuza mboga. Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawili, nyota zikaendana. Penzi likawa mwanana, binti taji, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala. Ila kujali, maana moyo wake uliridhika. Alipata akitakacho, moyo ukaridhika. Japo aliumizwa sana na kulizwa, yote alisahau, moyo ukatulizwa. Master of the Key.